naitwa Helen Wani. Niko katika darasa la sita. Shule yangu naitwa St. John Primary School. Na niko na 13 years old. Kabla sijaanza period na tupa mama kwa mza food pesa. Sasa nilikuwa naenda maybe kwa mti yangu namwambia kama kuna pesa na mbaya. Lakini siku tulikuja shule tukasikia ati iko center watu na wasichana wanasaidiwa na pads. Pia mimi nikasema jeje niende bacha yangu niza pata na nikaenda nikapewa kadi na nikapewa pads. But when I go to the center, now I have free, I get free pads and now I'm happy. My name is Barbara Juma. I'm 19 years old. I live in Kibra, Lindi. I'm a member at the PAD Center. PAD has been a challenge to so many girls. We find that anachukuta mitumia tissue, maybe nguo yake imezeeka, kiraka ndo anatumia. Unapata familia tuko wengi, mzazi hata ana hiyo budget yako kununulia PAD na saa anachagua maybe hizo pesa zingine zitumike kwa mandugu zako, mada zako. So pads ndo kitu ya mwisho kwa kichwa yake. Na since nikakuja nikakuwa member na nikapata nikajoin two programs zinaendelea kwa CBCK, nikalearn kuna PAD Center na sasa nikaweza kupata pads. So niko assured at the end of the day naweza pata pads hata kama sina pesa. So sasa hivi nimefurahi, naweza pata pads every month and I'm happy.